asisumbuliwe. Napita hapa barabara kwa highway. Walikuwa wanaingia ndani kweli? Na wanataka watolewe kazi wapi? Kwa hivyo your excellency, thank you very much. Haya. Kenya na akashinda. Ruto. Ni nani? Ruto. Kenya na akashinda. Ruto. Ni nani? Ruto. Na sera za nani ziliangamia akashindwa? Ruto. Ni nani? Ruto. Sasa mimi nauliza. Mimi nauliza serikali ni ya nani? Kwa hivyo yeye apewe nafasi atekeleze sera zake. Kule Amerika yule Biden alishinda Donald Trump. Si namna hiyo? Sasa Biden anaweza tekeleza sera za Trump? Anaweza? Kwa hivyo wale walishindwa wagoje wapate nafasi yao siku yao. Wasijaribu kusema Ruto, rais wa Kenya kwanza, na sera za Kenya kwanza, awachane na sera za Kenya kwanza, atekeleze sera za Azimio. Haiwezekani. Si namna hiyo? Asanteni sana. Haya. Niko na kijana hapa.